Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka dark mode kwenye Facebook. Dark mode itafanya Facebook yako iwe nyeusi. Sasa hapa moja kwa moja tupo ndani ya Facebook. Baada hapo unabonyeza hii sehemu kumwisho. Unabonyeza hapo. Baada hapo unashuka chini mpaka sehemu pameandikwa setting. Nadhani umeiona. Unagusa neno setting. Baada hapo unapandisha juu, unabonyeza sehemu pameandikwa dark mode. Utabonyeza dark mode. Baada ya hapo utakubali use system setting au utaweka tu on. Baada hapo Facebook yako yote itakuwa nyeusi. Nadhani umeiona yote imekuwa nyeusi. Lakini ukitaka kuzima unarudi tena hapa. Baada ya hapo unaingia kwenye setting. Baada ya kwenye setting unaingia kwenye sehemu pameandikwa dark mode. Baada ya hapo unabonyeza off, basi itarudi kwenye hali yake ya kawaida. Usisahau kusubscribe hapo chini, video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.